Maestro, vana mzo timeira pa pa siri kwa daily news vana mzo morasa kana anangasi na timeira. Oh, mdua mnotora. Mnotora, then makat boxa nenga vana mko mtoko na mtoto. Saka mnotora, mara leo shulima siku mara siku nichi chini. Sisi kwa dumbo kwenye barus. Business, na nanda tanga mungu baje. Anano swa na dumbo chini. Barus. Barus. Eh, ndo dumbo kano. Oh, iba baba mnoa yama box. Funga. Saka baba stage kwa mbele, bopa na juu juu. Nzima. Boza. Then she turned on first. Then can that's what I want to go around in the same place. Scam a cup box, I don't get a little bit of my side. I'm just going to roll it. Ah, not the Panova Zamon, we're going to research and put your girl on it. No, but you must have a woman and a man as well.